Demo wa Facebook ambaye pia sasa hivi anajulikana tu kama Queen of Comedy. Kumbuke tu ni hivi majuzi tu aliweza kuwa surprised na gari na Oga Obinna, gari ambao pia iliweza kuwakuta tu mafans wake in shock, na pia mwenyewe tu ana kitu ambacho pia kiliweza kumsurprise sana, wakati ambao pia Oga Obinna tu aliweza kumzawadi na gari yake ya kwanza, ambao pia iliweza tu inaonekana iliweza kufungulia njia nyingi tu hapa nchini Kenya pia na pia international, kwa sababu tu ni hivi majuzi pia aliweza kuweza kutoka tu Dubai pia na akaweza kulipiwa ticket na branda fulani ambao pia ilikuwa inafanya kazi kwa karibu naye tu, na hivi leo pale katika social media kwake tu pia ameweza kushangaza mafans wake, kwa sababu tu demo wa Facebook wamekuwa akisema tu ya kwamba kwa muda mrefu tu baada ya kuweza kuzawadiwa gari na demo wa Facebook na Oga Obinna, baada tu ya kuweza kuzawadiwa gari na Oga Obinna aliweza kusema kwamba dream gari ya kwake ni Harry, ambao pia amekuwa tu akipost pale katika social media, na inaonekana hivi leo tu ameweza kuacquire kitu ambacho pia tujaweza kufollow in details kuweza kujua kama ni ukweli ama ameweza tu kuweza kupost, lakini pale katika caption tu ameweza kusema kwamba tayari tu ameweza kutimiza dream ya kwake, pale tu mafans wake wakitoa tu reaction pale wakisema tu ya kwamba ni kitu ambacho pia ametafuta kwa muda mrefu zaidi. Na at the end of the day ameweza kuweza kupata Harry, lakini hajaweza kufanya interview yoyote kuweza confirm Harry ambao pia ameweza kupost pale katika social media ni yake, kwa sababu amekuwa akisema kwamba gari yake next itakuwa Harry baada tu ya Oga Obinna kuweza kumpatia gari yake ya kwanza, kwa sababu demo Facebook akisema kitu inaonekana siku hizi kina come true very fast, kwa sababu tu hii mwaka aliweza kusema kwamba ataweza kujengea wazazi wake, na mwisho wa siku tuliweza kuona pale katika social media kwamba tu juzi aliweza kuzawadi wazazi wake nyumba, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kumpongeza pale katika social media, na pia tu kuweza kumpongeza kwa step ambao pia aliweza kuchukua kama msichana fulani hivi ambaye pia anajituma kuweza kujengea wazazi wake nyumba. Ni hivi tu pia the same year akasema kwamba ni lazima tu angeweza kuenda Dubai kabla mwaka haijaisha, na tuliweza kuona ukweli tu hivi majuzi ameweza kuenda Dubai kabla mwaka haijaisha kabisa, na aliweza tu kuweza kulipiwa kuelekea zake kule Dubai. Na pia point number 3 akasema kwamba baada tu ya Oga Obinna kuweza kumzawadi gari yake hivi majuzi, alikuwa anataka kuweza tu pia kupata Harry, kitu ambacho pia inaonekana ni dream yake pia imeweza come true baada ya kuweza kupost pale katika social media akiwa na Harry fulani hivi ambao pia ameweza kupost na nyimbo fulani hivi ambao pia inaonekana ni kana kwamba tu ameweza kuiacquire, na ni issue ambao utakuwa na follow details kuendelea kupatia story ambazo alafu huyu ni what's it called? Blue band? Mafi, Muscular. Well, you know what? Yeah, this is it.